mtoto Yesu aliletwa na mama Maria na Yosefu kwa hekalu. Mimi nasa chama kumba umenileta leo kwa katedro. Hekalu ya katedro. Tunaona mtoto Mungu anapanga mambo yake. Na tumesikia wakati mtoto Yesu alipoletwa, kuna watu wawili ambao wametajwa majina yao. Mmoja mzee anaitwa Simon na mama ambaye anaitwa nani? Ana. Na huyu Simon alikuwa mzee sana. Lakini alikuwa na kitu kimoja. Tayari alikuwa ameambiwa na Roho Mtakatifu kwamba hata kufa bila kumwona Masia, bila kumwona yule ambaye ataokoa watu wa Israeli. Na basi akiongozwa na Roho alikuja hekaluni, na kweli aliweza kuona Yesu Kristo. Aliweza kuona huyo mtoto, na akainua mtoto na akasema, sasa Bwana, niko tayari kufa, unichukue sasa, kwa sababu nimeona mwokozi wangu, nimemwona yule ambaye umetayarisha na ukatuma kwa ajili ya wokovu wa mataifa yote. Kwa hata na sisi ndugu zangu na dada zangu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, yule ambaye tunatafuta katika maisha yetu ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndio mwokozi wetu na yeye ndio atatoshelesha kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo tufuate mfano wa huyo mzee Simon ambaye alikuwa anangojea tu kitu kimoja, na alipokutana na Yesu basi kila kitu ikakamilika na alikuwa tayari kwenda kwa Baba. Mimi sijui wewe na mimi, kama sasa tukiitwa siku ya leo, can we stand the Lord and say, Lord, I'm ready, ama bado nasema ngoja kidogo, bado kuna kazi kidogo, sijamaliza kusomesha watoto, kuna ile project yangu tazimile ni kama ama padri. Ikifika wakati wa kwea transfer, nasema askofu ngoja kidogo, nilikuwa na mradi fulani bado sijakamilisha. Kwa hiyo leo tunaambiwa be ready, yani tuhakikishe kwamba tunaishi vizuri, tunaishi kulingana na wito wetu kama masisters wetu. Sijui kama ukiitwa leo utasema nini. Are you ready? Usiseme tu. There is a story. Nilisikia siku moja kwamba kulikuwa na mapadri moja na masisters kama nne, walikuwa wanatembea kule Masai Mara, mahali kuna wanyama. Basi walikuwa wanasali rosari, so wakasali rosari. Alafu sasa walikuwa wanajisikia kweli wako sawasawa. Sasa hata mpaka saa moja akisema, hey, yani kama Mungu akija saa hizi mi am ready to go. Alipotaja tu namna hiyo gari ikazimika katikati ya pori ya wanyama na simba akatokea. Sasa akatoa nduru na alikuwa anasali akisema I'm ready to go. So sometimes what we say is different from what we have, the reality. And today, really, what the Lord wants from us, let us be genuine people. Let us be authentic. Let us be real Christians like Simon. Pia mfano huyo mama, Anna, who I thought she was praying day and night. She was praying. Alikuwa anasali. How is our prayer life? Sikusema kwamba nini akina mama, sasa mkuje mlale adoration chapel 24 hours. Na umeacha kitanda chako nyumbani. Na mzee anakaa peke yake. Baada ya kusali ni kuomba Kristo mahali ambapo umeitwa. If you are a family person, hekalu lako ni nyumbani. What you are doing at home, hiyo ndio sala. Unapotunza watoto kwa upendo, hiyo ni sala. Unapofanya kazi yako kwa bidii, hiyo ni sala. Unapochunga nyumba yako vizuri, wewe ukiwa mzee wa nyumba,
hata majirani anajua huyu mzee kweli mzee wa nyumba. Hata wakati wa mwisho wa mwezi akipata mshahara, sio ambaye aonekane for one week kwa sababu amepata mshahara, ameenda kunywa kila kitu. Sasa huyo that is not the life. Nimesema kwamba kuishi wito wetu kikamilifu, kwa sababu hata nini watu ambao umeitwa kwa wito wa ndoa ni kama ama sister na mabruda na ama padre. Hata you are also consecrated, you have your consecration, your marriage is consecrated. Nakumbuka wakati nilipokuja mbele ya altari, so mlikuja mbele ya altari na hata nini mkasema mambo gani? Mambo matatu, si ndio? Ya kwanza msema you will be faithful to one another, and then ya pili for life. Tunasemanga one man one woman for life, one man one woman for life. Three things, one man one woman for life. Now that means you have to be faithful to one another for life. See you about mambo ikiharibika nyumbani, ati mzee alienda hivi, hata mimi naenda nje hii nyingine. Haitasaidia. But when you are faithful to vishi mwito wetu, basi hapo ndio tutapata baraka, tutakuwa na amani ya Kristo ndani ya maisha yetu, na tutakaa vizuri katika nchi hii tukingojea wakati tutakapoitwa tuende ile maisha ya milele. Kwa hiyo sisi zote we are consecrated, hata wale ambao wajaolewa, kwa sababu kupitia kwa ubatizo they have been consecrated, wametakaswa na ni watu wa Mungu. Kwa hiyo leo ndio naomba tuishi hiyo wito wetu, kila mmoja wetu, na tukifanya hivyo tutakuwa watu watakatifu. Tukifanya hivyo kanisa letu itakuwa takatifu. Tukifanya hivyo parokia yetu itakuwa parokia takatifu. Tukifanya hivyo hata dayosisi yetu itakuwa ni mahali patakatifu, na Mungu ataendelea kutubariki. Na kama parokia yetu ni takatifu, kama nyumba zetu ni takatifu, hata kaunti yetu ama kaunti zetu zitakuwa sawa sawa, because we are the county. So leo tuombe Mwenyezi Mungu ili kweli atupe nguvu tuweze kuishi wito wetu kulingana na vile Mwenyezi Mungu ametuita, kama ama bruda ama sisa ama padre ama askofu. Ninyi watu ambao mnaitwa kwa wito wa ndoa, wale ambao bado ni vijana, offer your youth as a sacrifice to the Lord. Na tunaambia kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. So if we maintain that holiness, kwa hiyo atakuja ataishi ndani yetu, na sisi tukiwa vijana, watoto, tutapendezeka mbele ya Mwenyezi Mungu na atatubariki. Kwa hiyo tuombe kwa ajili ya kila mmoja wetu, tuombe kwa ajili ya jimbo letu, na kwa njia ya kipekee tumkumbuke yule mchungaji wetu ambaye aliitwa na Mwenyezi Mungu, marehemu Askofu Kuri. Mimi naamini hapo juu akituombea, anatuombea ili tuweze kuwa Wakristo wema, tuweze kuishi maisha yetu kama vile yeye alitangaza, na kuishi wito wake kama askofu, na ndio tunafurahia yeye kabisa. Kwa hiyo tumwombee yeye, na tuombee wale wote ambao wametumikia napenda kazi katika jimbo la Eldoret. Mama wetu Maria atuombee pia, ili hata nasi kila wakati tuwe kama yeye, tupeleke watoto wetu kwa hekalu ili wapate baraka na Mwenyezi Mungu. Madayosisi ambao hawana mapadri wa kutosha, kusema kweli sidhani kama kuna dayosisi kama Eldoret katika Kenya nzima. Even the diocese of Nairobi hawajafikia mahali tu mmefika. Kwa hiyo haja ya kujitolea ya mapadri wetu, hata masisters wetu, kwenda kusaidia kazi ya uenezaji wa injili na kusaidia majimbo kama Lodwar,
Ninapoongea sasa kule Lodwar, tuko na mapadri wawili ambao wanasimamia maparokia mawili. Moja ni kule Kakuma refugee camp, refugee parish, ambao pia tuko na refugee camp. Father Mike Mutai anafanya kazi kule Kakuma. Alafu next to Kakuma kuna parokia moja inaitwa St. Benedict Kalubaye, na tuko na Father Linus Musumba anafanya kazi kule. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru sana, na nilifurahi hata nilipoona wazazi wa mapadri wakija mbele hapa wakiomba baraka, kwa sababu wametupatia baraka ya mapadri na masista. Kwa hiyo ninaomba sana hiyo roho ya kwenda kusaidia watu wengine iendelee hata zaidi, na mimi nitahakikisha imeendelea hata zaidi. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kuna mto mmoja river kule Israel inaitwa River Jordan. River Jordan inatoa maji yake inaingia kwa two lakes, Lake Galilee alafu ingine inaitwa Dead Sea. Inaingia Lake Galilee alafu inatoka Lake Galilee inaenda mpaka Dead Sea. Lake Galilee ni maji mazuri, kuna samaki, kuna kila kitu. Why? Kwa sababu hiyo maji ya Lake Jordan inaingia na inatoka. Lakini ikifika Lake Dead Sea, there is no outlet. Kwa hiyo hiyo maji inafika hapo, inakuwa maji mbaya sana. Hata hakuna kitu samaki haiwezi ku, it cannot live. Ni maji mbaya sana, imekufa. That's why it's called Dead Sea. So mimi nikiona jimbo lenu ni kama Lake Galilee, baraka za Mungu inaingia ndani alafu zinafanya nini? Zinatoka, zinatoka iende kwa mali pengine, kama vile sasa mapadri tuko nao kule Lodwar kutoka kwenu, kama vile tuko na masisters, Assembly Sisters of Eldoret wanafanya kazi kule Lodwar. In fact, hawa ndio wanaongoza shule moja inaitwa Queen of Peace ambayo tulianzisha 2013. Last year iliweza kutuma watoto wakaenda Alliance, wengine walienda hata hapa Moi Girls, kuna watoto wanatoka hiyo shule. For the first time sasa watoto wa Turkana wanaenda, they are going to places, kwa sababu ya masisters wetu wa Assumption Sisters of Eldoret wamejitolea. At that school actually imefanya tu mara mbili exams, and last year it was the second best school in the whole of Turkana, and I know next year itakuwa number one kwa sababu ya hiyo spirit ambayo mko nayo. So yangu ilikuwa ni kusema thank you so much, na ndipo hata mnasikia our friends of Lodwar, ni nyinyi ndio mnatuwezesha kufanya kazi kule Lodwar. Hata nilikuwa naambia friends of Lodwar, maybe one of the reasons why niliambiwa nikuja hapa ni kwa sababu waliona na huyu askofu ni kama hako na bidii na kama hako na uwezo, lakini hiyo bidii ilitoka kwa wapi? Ni nyinyi, ile usaidizi mlinisaidia ndio nikatumia vizuri, hata kanisa ikaona ai hapa kazi inaweza kufanyika. So thank you very much kwa hiyo kazi ambayo umefanya. Kwa Wakristo wa Cathedral, ningependa kusema asante sana pia, kwa sababu yule ambayo ako na macho anaona vile mumeendelea sana. Nilikuwa natazama nikaona rangi imepakwa Cathedral nzima. Nimeambiwa juu ya hizo inaitwa kupros ama inaitwa nini? Kapros. Unajua ukija Cathedral ya Lodwar unakanyaka sand na unachomwa na unaitwa nini sand? Jangarawe. Hata one of the projects nilikuwa nayo ilikuwa ni kuomba Mwenyezi Mungu anipatie uwezo nijenge Cathedral mpya. So mimi nikiangalia hii yenu I really feel as if I am in heaven, kwa sababu mmetengeneza
na imekaa nzuri sana. Na hii tu ni ishara ya nje. Najua kwamba ishara ya ndani ya maisha yenu, nyinyi ni Wakristo ambao kweli mnaweka Mungu mbele, mko na Adoration Chapel ambaye ni zawadi kubwa sana kwa kila kanisa. Hata mimi nilijifunza nilipoenda Lodwar, nikaanzisha Adoration Chapel kwa sababu Bishop Ole aliniambia, my brother, if you want your work to do well, have Adoration Chapel. Kwa sababu Wakristo wakiingia hapo watakuwa wanakuombea. They'll be praying for you. Kwa hiyo naomba muendelee kuombea kanisa na kuniombea every time you go to that Adoration Chapel. Kwa sababu Jesus himself is there. So that's what I'm saying, hizi vitu tunaona nje ni ishara ya vile mko ndani. You are spiritual, you are praying, you are serious about your faith. So ninaomba muendelee na hiyo moyo. Nimesikia pia hizo projects ambazo mko nazo, kwamba mko na, you have that extension, you are fundraising ili muweze kuwa na mahali ambapo mtajenga outstation ya cathedral. And I know it's not easy money, but I know you will do it kwa sababu ni kazi ya nani? Ya Mungu. Kama ni kazi ya Mungu, haitasimama, itaendelea. So Father Timothy, I know with your Christians and with your leaders, you will do that work. Najua mtafanya hiyo kazi. So naomba tu muendelee na hiyo moyo. Chairman pia aliongea juu ya screens kwa sababu this is a very modern cathedral. Na ukienda makanisa zingine screens nowadays wako na mambo ya screens. So I think that will be one of my projects with you. Tuhakikishe kwamba our cathedral is really modern. Mtu akiingia anakaa mzuri. Hakuna haja ya himbo kwa sababu wimbo iko kwa screen na watu wanakaa chini utaratibu wakiimba na kumsifu Mwenyezi Mungu. So mimi nimekuja, I don't have anything now, sina mpango yoyote kwa sababu mpango ni yenu. I want to listen to you. Nataka nyinyi nisikie mnasema, mnataka jimbo letu liende njia namna gani? Unataka tufanye kazi kwa namna gani? Priorities yenu ni nini kama Wakristo wa jimbo la Eldoret? So I'm here, I don't have any plan. Nitaanza tu kujua. Niliambia Father Sospeter, the first thing which you are going to do is to take me around. I want to visit all our parishes. All our parishes. Before even saying anything, I will visit all the parishes. Ya pili, nitaita mkutano wa mapadri wote ili tuje tukae chini tuongee pamoja. Ya tatu, nitaita mkutano wa viongozi wote, all the executives of the parishes pamoja na parish priests, tuje tukae chini so that you can tell me about your parish. You can tell me about your plans, kama vile cathedral wamesema yao. Ile nijue na tuone jinsi tutakavyofanya kazi pamoja. I say one thing, I'm not going to invent anything new in the diocese of Eldoret, because already you are very, very ahead in so many things. But I just want to be part of what you are doing and to do my part as bishop. Ikifika mahali pangu, I will do my part. Fathers, nitafanya kazi yangu. I will do my part. Na nini, you do your part. Na nini wa Kristo mfanye nini? Your part. Tukifanya hivyo, kazi itaendelea. Masisters wetu, I will also do my part. And you do your part. And also, brothers, you do your part. I will support you 100%. I'm ready to work. Na kama Mungu akiendelea kunipatia nguvu, nitaendelea kufanya kazi
Na ikifika wakati nimezeeka kama vile deputy president alisema, tutaenda kwa hiyo retirement house ili tuweze ku kwa sababu mimi sasa nitazeekia, nitakuwa mzee hapa. Kuna age ambaye kanisa is, if you reach the age of 75 you write automatically a letter of resignation. So hiyo 75 bado kuna miaka chache hapo. So nitahidi tutachapa kazi kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mniombee sana na mimi nitaombea. Wakristo wa Eldoret, wapendwa wa Kristo, Mungu awabariki. Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata askofu. Kupata askofu huyu imekuwa ni tunda la sala. Wakati askofu Korea alipoaga, tuliingia katika kipindi cha sala. Na baada ya kusali, tunaamini pia askofu marehemu Korea ambaye ako mikononi mwa Mwenyezi Mungu anafurahia pumziko lake, pia amekuwa akituombea. Na tulipopata ujumbe kwamba Baba Mtakatifu ametupatia askofu, sisi tulikutana na mapadri na watawa pamoja na viongozi wa Kristo, na tukaongea pamoja na tukaweka mpangilio na ratiba ya kupokea huyu askofu, kufanya maandalizi ya sherehe ya kusimikwa kwake. Na ningependa kusema kwamba tumefurahia ushirikiano ambao watu wote wametupatia, kuanzia wa Kristo, kuanzia pia mapadri, watawa, hata viongozi area leaders. Tumeshirikiana katika safari hii, na kusema kweli tulishuhudia maajabu ya Mwenyezi Mungu tangu tuweze kupokea askofu Dominic kule Moisbridge tarehe 31 mwezi wa Januari. Tulipata umati wa watu pamoja na viongozi, na sherehe hiyo ilikuwa ni sherehe ya kufana sana.
tukawa na msafara wa kufana sana. Tulifurahia watu wengi ambao walikuwa wamejumuika katika sehemu kadha wa kadha katika hii njia ya kuelekea Eldoret, na walipata baraka kutoka kwa baba askofu. Pia kule viongozi wa kaunti hii ya Uasin Gishu tukiongozwa na Gavana Mandago aliweza pia kushiriki pamoja nasi na akakaribisha pia rasmi askofu sasa kama mwenyeji wa kaunti hii. Na tarehe moja tukakuwa na sherehe na tulipata watu wengi sana. Watu walianza kuingia uwanja wa Mother of Apostles Seminary kuanzia mwendo wa saa 11 asubuhi na kufikia mwendo wa saa 3 tayari watu walikuwa wameketi. Tulikuwa na watu wengi na tulifurahia pia maaskofu karibu wote walishiriki sherehe hizi. Tukawa na viongozi tukiongozwa na naibu wa rais. Na leo hii Jumapili hii ya tarehe 2 tumekuwa sasa na sherehe ya kukaribisha yeye kirasmi anapotoa misa yake ya shukrani katika kathedrali hapa Sacred Heart Cathedral, na pia tumefurahia sana. Tunamuombea Askofu Dominic baraka za Mwenyezi Mungu, afya njema na amani anapo sasa anza kazi yake ya kichungaji katika jimbo letu la Eldoret. Mwenyezi Mungu awabariki. Kweli tangu Ijumaa tumekuwa na furaha sana tele kukaribisha askofu wetu Right Reverend Dominic Kimengich. Tulikuwa Mossbridge kulaki yeye kwa Mossbridge kwa bridge yenyewe, na tukaandamana naye kwenda kanisani ya Mossbridge St. Teresa. Alafu tukakuja tulisimama markets mbalimbali Mossbridge, tukasimama matunda siwezi kutaja zote, Zoe, Uruma, Kabiemit, na watu walikuwa wengi sana, na kweli tuliona furaha ya Wakristo wetu kupata askofu mpya wa jimbo letu la Eldoret. Tulipokea hapa on that first on Friday jioni, na watu walikuwa wengi sana. We had so many people in town. The town was at a standstill, if I can recall. Eldoret town was at a standstill, and it was really moving for us as Christians of diocese to witness the tremendous welcome that our Christians accorded to our new bishop. And we had the prayers here and the blessings of His Lordship, the Bishop. So we had a wonderful day. Yesterday was marvelous. It was so many people in at the seminary where the installation took place. And it was so joyous. We had even visitors from Turkana, which made it even more beautiful. And today was really a welcome because the bishop was saying his first mass in the cathedral, which is his church. So we as Christians of Sacred Heart Cathedral, we are really humble and we are delighted and very happy that having waited for 2 years, we now have a shepherd, sasa tuna bishop, na tuna furaha, na tunaomba Mwenyezi Mungu alinde yeye, apatie hekima, na pia atupatie sisi zote kama Wakristo hekima, na tupatie roho so that we can all grow spiritually under the diocese of Eldoret and the cathedral parish in particular may grow from strength to strength, and that we may really help in extending and in spreading the word of God. We really pray that we will get more vocations. Tunaomba sana wazazi ili tuwalete watoto wao waende kwa seminari ili tupate kwa mapadri wengi. It's a wonderful day and God be blessed. We really thank God for all these blessings that we have received. Thank you. Kwa majina naitwa Alice Wesonga. Na nina furaha sana kwa kuwa mimi ni mwalimu wa Sunday School PMC.
Kwa niaba ya animators wote na furahi sana kwa sababu tumepata baba askofu ataweza kulea watoto wetu katika imani. Na sisi pia tutaendelea kuwafunza katika imani. Tuna furaha sana siku ya leo. Asante. Kwa majina yetu Joshua Waweru Mwangi, mwenyekiti wa chama cha wanaume mkatoliki hapa kathedrali, parish yetu ya Kathedo. Tuna furaha sana kuweza kuwa na baba mtakatifu sababu siku nyingi tumekuwa tukiomba Mwenyezi Mungu tupate baba mlinzi katika hii parokia yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Tunatarajia atakuza sisi kiroho na mambo mengi ambapo atashikanisha jamii zetu za Kristo na atashikanisha jamii zote za jimbo hilo letu. Nafikiri kuna mambo mengi sana baba askofu aliyetuacha alibakisha na tutarajia baba askofu vile amekuja ataweza kutimiza yale yote yaliyobaki na tunazidi kupata maendeleo zaidi na kuweza kutufahamisha sana sana vile tunataka tuendelee katika kiroho. Kwa majina naitwa Edwin Nyamwaru. Mimi ni hapa kathedrali. Naongoza vijana kwa kwaya. Leo tuko na furaha sana kwa sababu tumepata bishop mwenye atatuchunga huku na tunajua atajali maslahi ya vijana. Ni vizuri tusherekee wote kwa sababu ni kwa manufaa ya kanisa. Tunatarajia atatusupport sisi kama vijana kwa mamiradi ya kila aina. Vijana ni wengi sana kwa jimbo hili na tunatarajia atatupea mkono wake na atubariki na tuzidi kutumikia Mungu. Nashukuru. Jina yangu naitwa Susan Cheptum, msimamizi wa PMC Kathedrali Eldoret. Tunafurahi siku ya leo kwa sababu tumepata bishop wetu ambaye tumemwomba Mungu siku nyingi na leo tunaona maombi yetu yamejibiwa. Tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo tumepata ili aweze kukaa pamoja nasi, tuweze kutunenea neno la Mungu, tuweze kutembea na yeye kwa safari ya imani. Na kwa ajili ya watoto wetu tunaomba ili aweze kuwa karibu pamoja nasi, aweze kutuombea, aweze kutufanyia misa yetu ya watoto ya kila siku ya tarehe 28, The Innocence Day. Tutafurahi kuwa pamoja naye. Tunamwombea maisha marefu. Mungu aweze kumlinda, amjalie afya ya mwili na roho. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu, tunamwombea. Jina langu ni Zipora Mburu, mwenyekiti wa kina mama hapa kathedrali. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa zawadi ya baba askofu. Tunafuraha sana kama akina mama wa Katoliki na hasa wa jimbo hili la Eldoret na zaidi sisi kama Wakristo na akina mama wa hapa kathedrali. Tangu tarehe 16 mwezi wa 11 tangu tuliposikia habari hii tumekuwa tukijiandaa tukijitayarisha kabisa kama akina mama ili kumpokea baba askofu wetu. Kama kikundi cha akina mama tumefurahiwa sana kupata mchungaji ambaye atatuelekeza, ambaye atatuhimiza, ambaye atatuombea. Na tukijua kwamba akina mama wana matatizo mengi kwa sababu ya familia zao, tumesikia kufurahi sana na kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba askofu. Na siku hii ya leo kuanzia siku ya Ijumaa tumekuwa na pilka pilka hapa na pale kwenda kumchukua Moses Bridge kuwa naye siku ya jana. Na siku ya leo tukaamkia asubuhi sana kwenda kumchukua kwenye makazi yake pale Elgon View. Tulikuwa pengine tunafikiria kama akina mama amechoka sana hataweza kuamka. Tukaona tuende tumchukue ili aweze kuwa pamoja nasi atupe baraka siku ya leo. Sisi kama akina mama hatuna mengi ya kusema bali ni kumshukuru Mungu na kumwahidi askofu kwamba baba askofu kwamba tutatembea naye, tutamuombea, tutafanya kazi yake kuwa rahisi kwa ajili ya kanisa letu, kwa ajili ya familia zetu na hata zaidi kumuombea. Anapoendelea kutuombea nasi pia tutamuombea. Kwa hivyo tunamkaribisha, I feel at home, I feel kwamba amekaribishwa sana katika parokia yetu. Kwa niaba ya kina mama wote na viongozi wenzangu nataka kumwambia baba askofu hongera na karibu sana Eldoret. Asante sana. Kwa majina ni Rosemary Kuria, mshiriki wa Sacred Heart of Jesus Cathedral, Diocese of Eldoret. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii njema machoni petu.
kwa nyuso zetu mnaweza ona furaha, tuko na furaha zaidi kupokea bishop wetu mpya, Bishop Dominic Kimengich. Tunampokea kwa ishara ya amani na furaha, tukikumbuka mwaka mbili iliyopita tulipompoteza bishop wetu mpendwa, Bishop the late Cornelius Koril. Baba Askofu Bishop Kimeng aliweza kulia pamoja nasi, aliweza kutuhurumia, aliweza hata kutuliza siku ya siku, na siku ile tulisikia kwamba ametangazwa kuwa kiongozi wa Diocese of Eldoret kama Baba Bishop Kori, Bishop Dominic, tuliweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tukaweza kumshukuru Papa Francis. Kwa hiyo yalitutendea, tunasema ni asante. Tulipokea hiyo habari kwa furaha na amani. I am among the Parish Council Committee. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Tukiwa kama viongozi wa kanisa, tumepokea bishop kwa amani na furaha, na tutazidi kufanya kazi pamoja, na tutaweza kutekeleza mashinani tukiungana na gavana wetu Jackson Mandago na kaunti mbali mbali. Tunashukuru Mwenyezi kwa siku hii ya leo, na tutaendelea kumshukuru hadi siku ya mwisho ya dahari. Kwanza kabisa nataka kusema kwa niaba ya Kristo wa jimbo la Eldoret, tunashukuru Mungu kwa kupewa askofu wetu mpya, Askofu Dominic Mengich, na pia kushukuru wa Kristo walijitokeza Ijumaa kumlaki askofu wetu kule Moisbridge, wakati amesindikizwa na Wakristo kutoka Diocese ya Lodwar, kiongozwa pia na gavana wao Nanok, na Wakristo wote kwa kujitokeza jana kwenye installation ya askofu na leo kwa misa ya kwanza ya askofu hapa katedrali. Sisi kama Wakristo pia katika kaunti ya Uasin Gishu tunafurahi na tunashukuru Mungu kwa sababu maombi yetu yamejibiwa na tumepata askofu ambaye atakuwa kichunga taifa la Mungu katika diocese hii, na sisi kama viongozi tumesema tutajitolea kushirikiana na askofu wetu ili pia kasi ya kanisa na serikali ikuwe rahisi. First of all, I want to take this opportunity to thank our Almighty God for giving us a new bishop in the Diocese of Eldoret. We are really glad as a diocese, and I know for the last 2 years we've been supported by the administrative the apostolic administrator from Kitale Diocese, and we want to also thank Right Reverend Bishop Crowley for the work that he did after our beloved Bishop Kori left us. I think for the last 3 days as a diocese we've been excited, and the whole event has gone very well from the time we received our new bishop, Right Reverend, together, and I think the way we worked with our late bishop, we shall also ensure that we support our new bishop. So for us, we are happy, and we thank all the faithfuls of the Catholic Church and also the other Christians who came in large numbers to receive our bishop, and I think it has been a great event, and we thank God for everything. Thank you so much. My name is Dr. Yulita Mitecheriot, Deputy Governor Nandi County. This is a very auspicious occasion. I'm delighted to have been part of this rare opportunity at the planning stage, and even from the reception of the bishop all the way as he was handed over to us from the Catholic Diocese of Lodwar to the Diocese of Eldoret. It is something I have never witnessed, and I thank God very much for this rare opportunity. For me, even as we went round with the bishop all the way from Moisbridge, as we went through town, it reminded me of what the Lord told Moses and Joshua, that where you will lay your feet, it will belong to you. And I feel this was a moment of prayer. It was a prayer walk, and the celebrations of yesterday were on another level.
We thank God a great deal for it because it was a very successful ceremony. And we have come here today to just be part of the celebration of the Bishop's First Mass. And we have gained a lot from his teaching, from the challenge that is challenging us to remember that we have already consecrated our lives at different stages of life, and that we need to ensure that we remain faithful to the calling that God has given each one of us in our different state of life. Thank you so much. Jambo la kwanza tunashukuru Mungu kwa ajili ya kuwa na askofu mpya katika jimbo la Eldoret tangu lilipobaki wazi baada ya kifo cha Askofu Korili. Na kwa hizo siku tatu ni wazi kwamba askofu mpya amekaribishwa Eldoret vizuri. Juu kiangalia kuanzia siku ile tulianza msafara Moise Bridge, alafu vile watu walimngojea, hata kama tulichelewa alichelewa kidogo, watu walibaki hapa mpaka jioni. Alafu jana umati ambao ulifika katika uwanja wa seminary, ilikuwa wazi kwamba watu wa Kristo wa Eldoret Diocese wako tayari, walikuwa na kiu ya askofu na wako tayari kufanya kazi na bishop mpya. Na siku ya leo ilikuwa wazi kwamba watu walijitolea, hata kama kulikuwa na mvua watu wamekaa pale wamevumilia. Hata wakati huu ambapo watu wanaondoka, ni wazi kwamba wako tayari kuvumilia, na wengi sana wako na kiu ya kupata baraka za askofu mpya, na tuko tayari kufanya kazi pamoja naye na kushirikiana naye kwa kila jambo lolote ambalo. Na sisi kama mabruda wa St. Patrick tumekuwa na uhusiano mzuri sana na wale mabishop hapo awali, na kwa sasa tukiwa na bishop mpya ni wazi kwamba tutakuwa na uhusiano mpya mzuri sana. Asante sana. Asante sana kwa niamba ya ASK. Tunashukuru Mungu kwa zawadi ya bishop mpya Dominic Kimegich, na tunataka kushukuru Diocese ya Eldoret ya kwamba sisi kama masista tulihusishwa sana katika hii mipango. Tumeona masista walijitolea sana, wote waliweza kwenda Moise Bridge, wakatoka Moise Bridge wakakuja Eldoret Town, na ilikuwa ni shagwe na furaha kwetu sana. Tulifurahi sana jana, masista wengi walijitolea, walijaa kipanda chao baka wakakaa kwa mapadri. Ni kusema masista walijitolea sana. Leo pia ilikuwa ni siku yetu ya siku ya consecrated, na tulifurahi sana ya kwamba tuliuganika pamoja na bishop, na tukasomewa misa yetu, na tunajisikia kwamba askofu mpya pia ni baraka kwetu kama masista. Kwa hivyo mipango yote imeendelea vizuri, na tunashukuru wote wenye walipanga hii mipango. Tumefurahia, na Mungu abariki askofu wetu mpya, tutafanya kazi pamoja. Naitwa Padre Timothy Kiblagat, padre msimamizi wa kanisa hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu Katedrali. Ningependa kusema kwamba niko na furaha chungu nzima kwa sababu jana tulipata askofu mpya kama jimbo, na pia leo tumeweza kumkaribisha hapa kanisani kama baba paroko wa kanisa hili, kwa sababu neno katedrali inatokana na kiti cha askofu ambacho kinaitwa katedra. Maana yake basi ni kwamba yeye ndiye mchungaji saa katika jimbo letu, na pia kama parokia la Moyo Mtakatifu katedrali, yeye pia ndiye kiongozi wetu, ndiye padri mkuu katika kanisa hili. Basi ningependa kusema kwamba tangu juzi tumekuwa tukijiandaa, tumekuwa na kuweza kumkaribisha kwanza, kuenda kule Moise Bridge kumkaribisha askofu, tukamleta hapa kanisani. Jana tukaenda kule uwanja wa seminary, mahali ambapo tuweza kushiriki ibada ya misa, ambapo tulishuhudia askofu wetu akisimikwa kama askofu wa jimbo hili. Basi ningependa kusema kwamba tumekuwa na vikundi vingi ambavyo vimeweza kushiriki kwa njia moja au nyingine kwa matayarisho
na ningependa kusema kwamba tuliweza kufanya kazi kwa pamoja na siku hii imekuwa ya kufana. Tuliweza kualika wageni wa tabaka mbalimbali, gavana wetu Mandago aliweza kuhudhuria sherehe hii, na Wakristo wamekuja kwa wingi sana. Tumekuwa na Wakristo zaidi ya 6,000 na miongoni mwao pia kulikuwa na wanafunzi na walimu wao hasa wa mashule kutoka parokia hili. Basi ningependa kusema tu ya kwamba tunamkaribisha askofu na tuna mengi ambayo tunaomba Mungu ya kwamba tuweze kufanya kwa pamoja, hasa katika kuikuza imani katika parokia hili na mambo pia maendeleo katika parokia hili. Tunaomba ya kwamba ataweza pia kwa njia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kutuleta kwa pamoja kama Wakristo, tuweze kuwa na umoja kati yetu sisi. Na basi la mwisho, ningependa tu kuwashukuru Wakristo wote ambao waliweza kushiriki kwa njia moja au nyingine kwa matayarisho haya, na viongozi wetu katika parokia hili. Ningependa kusema tu asante sana na kila moja, na mwisho basi kusema karibu sana Baba Askofu, tufanye kazi kwa pamoja katika kanisa hili na pia katika jimbo nzima. Asante. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha sherehe zetu zote tangu juzi, jana na leo. Tumekuwa na misa pia ya hapa katedrali, misa ya shukrani, na pia ni mara yangu ya kwanza kuingia katedrali hii kama askofu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea, na tunaomba yeye azidi kutubariki sana, aendelee kubariki jimbo la Eldoret, hasa kwa kazi ya uchungaji, kazi ya maendeleo, kazi ya haki na amani, ili watu wetu kila mahali wajisikie kweli wako nyumbani, na kwamba hii ni jimbo ambalo watu wanajisikia kwamba ni familia moja, jimbo ambalo tunaongozwa na upendo, tunaongozwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru pia Wakristo wote wa jimbo la Eldoret, viongozi wa kanisa hapa kiongozwa na Vicar General, na wale wanakamati ambao walifanya kazi hii yote. Kwa hiyo yangu ni kuwashukuru sana na kusema Mungu awabariki. Tushikane mikono, tuungane pamoja, tujenge jimbo letu. Asante sana. Mama Maria awaombee, atuombee sisi zote. Asante sana.